Amen. So, kuna matangazo tu mafupi ambayo tunataka tupeane. So, nataka nimkaribishe Pastor Paul akuje make that short announcement. Alafu tunaenda kuanzisha
ibada yetu. Karibu sana. Amoso ute. Amjamboni. Ni matangazo tu kidogo. Tuko na watu wetu wametoka Bondo, tulikuwa tunataka wakwae hapa mbele na jamii pia ya Lilian wenye wametoka Masogo wenye nakuja na mama pia wapate kukaa hapo mbele. Mapastors watakuwa hapa nyuma ya hizi vitambo. Alafu na watu wengine wote tunaomba mtakaa hapa nyuma kwenye nafasi itapatikana. Kwa hivyo hapa mbele tumewaachia watu wa kutoka Bondo na wale wenye wanatoka Masoko, na tunaomba mwapee nafasi wale wengine. Watu wa jamii tutakaa nyuma ya mapasta wenye wanatoka hapa nyumbani, na majirani na marafiki pia tutakaa hapa nyuma. Ni hayo tu. Na naomba tuie radhi, tumeanza tumechelewa kidogo. Gari yenye ilikuwa imemleta Jerome asibui akirudi kwenda kuchukua maua imeharibika, lakini tunatarajia tutaendelea tu na tutamngojea akuje. Sawa sawa. Asanteni sana.
kutoka wizara ya afya. So hakikisha kwamba uko katika umbali na mwenzako, tusikaribiane, tusio na msongamano. Hakikisha pia umevalia barakoa lako kwa ajili ya kujitunza ama kujiweka salama na maambukizi ya corona. So tujiweke tayari, familia wakiwa tayari wanipe alamu wakiwa kukisha chicha anza. So tutaenda kuanza. So nataka niwakaribishe nyote kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwa jina la Yesu. So tunaenda kuanza. So tunaenda kuanza. So ningeomba sisi zote tusimame juu kwa jina la Yesu. So tunawakaribisha sana kwa jina la Yesu. So tunaenda kuanza, na ningeomba sisi zote tusimame tunapofungua rasmi na maombi, na kisha tutaingia ndani na familia watu wachache tu kwa nyumba, kisha tufanye maandalizi ya kutoa mwili nje. So ningeomba tuweze kuinamisha vichwa vyetu juu, inua mikono zako tu juu kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, jina lako ni takatifu, jina lako ni tukufu, jina lako nastahili heshima zote Jehova. Wewe ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Wapendwa, marafiki, familia, watoto, Bwana, kwa sababu tunahitaji nguvu, tunahitaji amani yako. Wacha Jehova ukachukua mamlaka na nafasi hii, na nakiri na kutangaza damu yako ya dhamana iwe ulinzi kwa ajili ya kila silisha kila jambo mikononi mwako. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Azote tuseme amen. Amen. So hivyo tu tunaenda kutoa mwili nje, kati baada tunaendelea. Thank you.
thank you very much, worshipers. Thank you, thank you. Tunaweza keti kwa jina la Yesu. So, kwa sababu ya muda, kwa sababu tumearifiwa kwamba muda ambao tumepatiwa ni mfupi sana, na pia hali ya anga vile iko, so hatutaji kuchukua muda mrefu. Moja kwa moja tu tutaenda kwa program, na ningependa tu nimkaribishe mchungaji Paul achukue nafasi ya kwanza ya program, alafu tutaendelea. So kila moja karibu sana, wacha amani ya Bwana iwe na kila moja. Karibu sana Pastor Paul. Asante. Kwa wakati huu tutaenda kwa ile mula wa kutoa ushuhuda, na tungependa kuwaomba kwa sababu muda yenye tumepewa ni mfupi, tusikue tunavuta hiyo ushuhuda sana. Kama tunaweza tuifupishe, na ningependa kupea nafasi ya kwanza kwa ule mwenye ana represent mama ya Cherono, ndiye akuje aongee kwanza, alafu baada ya hiyo tutaona venye tutaendelea. Kwa hivyo kwa hii muda tunapea mtu mwenye atakuwa na represent mama Cherono, ama kama niende anataka kuongea, tutampea hiyo nafasi. Karibu. Nyasaye mondo ma otimre nikech kok nyasaye mong'e ndalo mar ng'ato ka ng'ato ok
tokonya liyo kainya little it batokonya liyo kainya nkisanya sai mtie ngato ngato mantire ka yasaya unge ka kinungi sana koro kanyo wabinyo ni nyatiwa miyota to kaka jonyua nyaka bedmaliti nyatiwa ni nyatiwa ni waero kende ni nyatima kanyo biro dala to onge dala mar migi mora mora kata kowati mora mora mokala mokorani sema chero nobiro naki gen chero nitie kendo wang nobi moko gidok mkodi wudio koni koko biro koni koko koko limo matakati nye nyati maja era kendo nyo aere mangeni tu nye nyati munge watli kigocho neki moti mreka chero na kure tu chero na wang nobi koro mio nye nyati mwaera kani wawijo ni kima kama wabori kumge kama wachini ya kawachobi korka korwa maya tielo mara rio nyo dalani uchi wabiru wa iwa wakari kwa rikacha kendo koro wachako wa dugo koro wabu ni mwos mange kukun cheroni wabu ni mwos mange kwa dwe kine sae kitu te wakitu nene sae imora mamu kwa chumurele la nikande sae mimodi rege Ogan Matek, but I'm on the side. The salmon of Kuduto. For a meal, Ogun was Mangan. O watch of Kuduto, no, the watch of Mangan. To cut our tune, you want to argue. The thing of a way, one of the top, it's up to the pity and a thing of Punyan. For one to argue, my bed, and yes, I will be a loss of the children with my children. They not lost a week when you and the Saturday, you know, with a mark of the children. For the salmon of Wajet. Omiyo jo oku biro mangeny man gi chenro moro chien omiyo jo dala gi chero no ngeny to gibiro nikech mano koro aduoko mi erokamano jomochopo ka konya konyara an machung' kani iluonga ni Gisembe Chieng' Tito anyar kimira okaman to nyayiweyo ang'eyo kimira samo nyachanduti an nyayiweyo cheron kwar cherono ema kwarano echoko kwar cherono emaduong' kata kwara ma chogo kwa kwa uchero koro wanjo kwa ngata chia kwa kunyano wa uchimu kani miya duko nwere kwa mwene sae mwene kwe basi semeni aleluya semeni aleluya upaki Yesu ninataka niongee kwa machache jili nina usuni mbaya na nimejaribu tu niongee singeweza hata kusimama na niko kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Auo gidoluo mondo winjore. An emama Cherono. Cherono en nyathina marabich. Yeso pake. To kuom mayot dawachi ni Nyasaye diero kamano. Kech nyasaye noere moinga eso paki ka chung munda wuok kuom chorono manyara chorona nyuolo 91 dwe mar auchiel pe chorono naneno njia mrefu ka nyuolo nyathino pe gima nomiya chake chorono ang'eyo kode nikech ne en jatenda kama ne atiye DC tago mos mana neto to kanyal go mos ne jachir ang'o monge nyasaye ng'e ni tonton tiyo kendo nosinge Bwana asifiwe ka nyathina ne biro dala makal kana ka noluonga gi Pasto Jera ochako luonga gi mama Sefi na uko pak Yesu to ne giwuoyo koda nabedo matuon kang'e weche moko achiel ariyo adek kaka dhako. Yeso paki. To kaka janyuol mong'e nyasaye, nago bada piny mondo nyathino obi oyud kar dak. Opak Yesu. An Yesu ema ng'eyo. Asebiro dalani. Wakao mama Lisia, wakao Samuel, wakao Elkana, koro wako Cherono paki Yesu. Hiyo ni mpango ya Mungu, sio yetu, kwa maana Mungu amewapenda kuliko sisi bado tuko hai. Paki Yesu.
ok dal wuoyo jomaler johera mag wuora. Tawuoyo nikech muoch mar min nyathi koting'o nyathine. Akwaya kwen sa to dhi mang'eny. To miyauru thuolo awuo kuom cherono nikech ok achak awuo kuome kendo. Asifiwe Bwana. Mae wuoyona kuom cherono mogik nikech Nyasaye ohere moloya. An ka dhano ok anyal here moloyo Nyasaye. Nyasaye mane omiyago. Emomiyo achung' kendo an gi teko gi chir kuom Ruoth Yesu mondo mi awuo kuom cherono manyara. Bwana sifiwe. An aonge wach mang'eny jomaler. Ma ka ng'ama chielo chiko ite ni min chorono biro wacho moro machielo. To Yesu ema biro siemoni. Taduoko erokamano ne mama Cyprian Kotieny, ma min Rodi, ma min Doki. Mama Edwin, mama Hillary. Manoketa tiend Jehova mondo ang'e Nyasaye gi thoro mar wach. Nyo maka e tie dalani. Nyo kadawra kaka min nyathi. Nikech ang'e kama nyathino luwo, an be abiro luwo kanyo. To mano njia ya watu yote, si ya mtu moja. Gimachaka wacho mokuongo, nitho en ngima, ok en lal e nyim Jehova Nyasaye. To gimachaka jiwogo jomaler, ube ahinya. To ng'ato ka ng'ato ong'e Yesu ne, kendo chunye ma iye okwal siri mar Jehova. Aonge gi wach, Nyasaye obed kodu gi kwe. Amen. Asante sana Mama Cherono. Kwa wakati huu tunapenda kupea nafasi kwa mwakilishi mwakilisha mandugu na madada wa Cherono. Dadake Akinyi. Tafadhali kama Akinyi anaweza kuja ama anataka kutuma mtu atume wakuje waongee. Hatuna muda sana, kwa hivyo ningeomba kuharakishe ili hali ya anga isipate kama hatujakamilisha. Akinyi, hayuko? Kuna mwakilishi wake. Basi Bwana asifiwe. Kwa makuhani na wale wote waliokuja kutusaidia kusindikiza dada yetu Cherono, ningependa kuwashukuru nikisema asanteni. Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Manake kama sio sisi ama nyie, haingekuwa salama. Asanteni tena. Mimi nikiwa dada yake Cherono. Cherono ananifuata watano. Amina. Akinyi aliyeitwa ni mtoto wetu wa kwanza. Lakini ametoka tu kidogo kwenda kumlaki mgeni mwingine. Haleluya. Ningependa kusungumuza kwa Cherono huyu kidogo tu, manake muda anayoma si taribu nyakati, najua kuitunza. Amen. Nikiwa mimi jina ni Grace Chebet, nimeokoka, Yesu ni Bwana, mume wangu yuaitwa Simeon Tanu Europe. Amen. Mimi ni mama ya watoto wawili. Haleluya. Nikiwa nimeoleka kule Kapsabet, hapa niko kazi. Huyu dada yangu ni aliyekufa kwa sasa, ambaye tunamuita maiti, nampenda kwa dhati. Nampenda sana. Nampenda tangia kuzaliwa kwake. Saidi nampenda. Hata yeye mwenyewe kule alikolala anafahamu vyema nampenda. Nampenda kwa upendo wa upekee. Lakini Saidi ya hayo yote, Jehova nampenda kuniliko. Nitasema nini? Nitasema asante kwa kumchukua. Manake alikuwa akiugua sana. Mtoto wetu alikuwa akiugua. Akaniambia, mtoto wetu, wacha niende. Si uache nife. Akanishika mkono wangu. Akaniambia, nitasema uzo. Nasema wacha nikufe.
nimeshajiachilia kwa kifo. Ningependa uniruhusu nikufe. Amina. Mimi pia nikamwambia kufa kwa sababu sina otherwise. Siwezi kuzuia kifo. Na nilimuuliza, "Je, unaona kifo?" Akaniambia, "Hapana. Enyewe ingali iko Nairobi, lakini itafika. Tukiendelea na kusonga safari ya kumpeleka hospitali, kufika karibia kumuona daktari." Akaniambia, "Tafadhali na kuomba uniache na unisamehe nife." Kamwambia, "Sawa, nimekusamehe, lakini siukunje moyo, tutunze watoto kidogo." Lakini aliniambia, "Hapana, wacha nikuachie watoto, zidi kuwatunza wakiendelea. Mimi wacha niende." Katika ile hali ya kutokujiweza, ilibidi nimwambie sasa bye. Kamwaga mtoto wetu, nikamwambia, "Sawa, safiri siye pia tuko njiani." Sina mengi la kusema. Ningali nimeokoka. Najua Cherono anapokwenda, tutakutana na yeye. Maana alienda kama mtu wa Mungu. Kwa kweli Cherono aliamua kuokoka dakika ya mwisho. Amen. Akaniambia, "Wino, wacha niokoke. Kwa sababu na utazama mahali na kuelekea, ni karibu sana." Amen. Ilibidi nimwambie, "Sawa, chagua lako." Amen. Najua tutakutana na yeye. Enyewe nimelia wapendwa. Enyewe nimehuzunika kumpoteza mpendwa wangu. Dada yangu huyu Tania Saliwe nilimuona akizaliwa. Walinipa yeye. Tuingie naye kwa gari tukienda kwetu. Mama yangu huyu akiwa ametoka kumzaa. Tulikuwa watoto saba, tumebaki watatu. Naofia sana juu ya kifo. Naofia sana juu ya kifo. Lakini cha maana kifo inatuchukua tukiwa wakubwa, tushamgandua Mungu. Najua sisi wote tutakuja kutana. Baada ya mwaka mchache tukapoteza Otieno. Muda kidogo tukamzika Nyango. Hivi sasa tunamzika Cherono. Achie tulikuwa tunamuita mama. Baba yangu alimuita nyanya yake. Tulimpenda kwa nyumba yetu. Tangia udondo wake, baba yangu hajawahi kumchapa. Sisi tutamchapa kama nani. Tulimheshimu katika rangi baba aliyompatia. Tukampenda kwa sababu alizaliwa mtoto maridadi, mzuri wa kuona, msafi wa kupendukia, mtoto smart, msichana shujaa. Napenda mtoto wetu. Nilimwahidi nitampenda hadi kifo. Hivi sasa namwambia bye. Tutakutana. Sina mengi wapendwa. Mungu awabariki. Asante sana. Ningependa niite mama wetu akuja aongee. Ruth atakuja kutuwakilisha kama jamii ya Odupa yenye kwa hapa. Kwa hivyo ningempea nafasi akuje aseme machache atuwakilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi nikisimama hapa, nimesimama kama mama wa Kennedy ambaye mwenye sahi amebaki. Hii ni boma ya kijana yangu Kennedy. Na ninataka kushukuru Bwana sana sana. Ninamshukuru kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki Mungu. Ninachukua nafasi huu kabla niongee kukaribisha wageni wote wenye wamekuja kutufariji katika boma hili ya kijana yangu
ninawakaribisha nyote. Hasa ninakaribisha wakwe zetu kutoka Masogo. Tumewakaribisha sana. Karibuni, tuko pamoja. Na ninataka kushukuru hata kanisa. Nataka kushukuru senior bishop. In fact, hii mambo imetendeka haraka sana. Ile kama mwanadamu tuliangalia huku na huku. Na tukajiuliza ya kwamba imekuwa haraka sana na itakuwaje. Lakini wakati inapofika wakati unajiuliza itakuwaje. Ukiangalia huku na huku, mwishowe utaishia kwa Yesu. Praise the Lord. Diposa, kwa yote ninashukuru Bwana na ninataka kushukuru kanisa jinsi imepata kurespond haraka. Na hakika nimeona ya kwamba Bwana ako pamoja na hii jamii yetu. Ijapokuwa tumepitia magumu, lakini Bwana ako pamoja na sisi. Na ninakushukuru sana Bishop David. Jinsi tangu hapo awali imesemekana ya kwamba ulikuwa rafiki wa Dad. Hakika mpaka wa leo tumeona ya kwamba umepata kusimama na sisi na umepata kusimama na kazi ya Yesu. Wacha kazi ya Bwana ikapate kuendelea na Bwana azidi kuwabariki, kwa sababu mnapokuwa mahali hapa tunajua ya kwamba kitu muhimu, my doctor-in-law ameenda, lakini sasa kitu muhimu ni sisi wenye tumekaa hapa. Niposa ninashukuru hekima ya Bwana ambaye imepata kuwaingia na mkaona ya kwamba wacha tukimbie tukasaidie imani ya wenye wamebaki. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana Overseer David, Bishop David Amin. Sasa nitajaribu kuwa very short kwa sababu ya wakati, na ninataka kushukuru Bwana sana. Kabla niingie kuhusu huyu msichana wangu, huyu alikuwa msichana wangu mwenye nilipenda na moyo wangu wote. Hakika nilimpenda tangu niingie kwa hii boma. Ninataka kushukuru Mama Cherono. Hakika ametutendea makubwa sana. Kwa sababu ugonjwa ya huyu msichana wetu ilikuja kighafla, na ilipata kama ndio tumetoka kupitia kwa machungu. Whereby even I told God that I'm not yet healed. Why? But we cannot question God. Sasa, mama alichukua hiyo nafasi, akatusaidia mahali pakubwa sana. Yeye ndio alijitokezea, akakaa na msichana wake hospitali kule Kericho, na akamnasi mpaka hakika akarudi kwa hii boma yake. Na tukashukuru Bwana. Na nikawa ninasema kwa watu wa jamii wetu, nilikuwa naambia vijana wangu, hata Kennedy mwenyewe nilimwambia ya kwamba hakika huyu mama ametutendea mambo makubwa. Kukaa na mgonjwa is not a joke, sio mchezo. Na ndiposa nikisimama hapa itakuwa vibaya sana kama nitasahau kazi ambaye mama alitufanyia kwa msichana wake. Kwa sababu huyu sasa alikuwa wetu, ile sisi ndio tungebeba kila kitu. Lakini alijitokezea na akaona ya kwamba tumepitia machungu hivi karibuni, wacha apate kutusaidia. Mama, Mungu akubariki kabisa na akazidi kukufariji. Nimeshukuru sana kwa hiyo eneo, na ndiposa ninasema sana
karibuni sana watu wa Masogo. Jo Masogo, ne umio wanyako, ne eni nyaka dier. Ka anyalo wuoyo kuom cherono, adier ne eni nyako. Ma onge onga gimoro ma kane entie dala kacha, wacha wacha yoyote ma uchopo, eni emane en mstari wa mbele. Ne en msichana tosha katika kila eneo, iwe jikoni, iwe kazi za nje. Aparo kata ka in kod gi tich moro ni dwa timo, ko chopo tongisa ni mama ka kando, tobo timo na ma utiek te. Kendo kata ka anyalo paro kinde gi buda, anyalo paro ni kindgi gi buda ne ber sana. Huh? Bude no hero daughters in laws nete. Makata mubet kawuono kagi gingeyo ni mze no hero gi kaka their daughters in law. Kendo no dendo kila ngato ka ngato. Mama duong iwi nyo manako duongo ni nyoila inadi. Huh? Toko chopo kwa mivlin tiwi nyo manani nyagi dunguri. How are you? To kata kochopo kuom ja od Isaac, buda no hero. To margi gi Lilian, no dene ninyo gwang. Tanyalo paro gimoro achiel manyako ni notimo ni mze. Mze entie nene seche moko nenyalo ga kuot. Ma, he could not put on closed shoes. Koro gino ne nyalo ga time seche moko. Koro ne nitie chieng' moro achiel. Huh? Manyogwang' nobiro to yudo ka ok onyal rwako his closed shoes. No obiro mokwongo nokwongo mayo keno open shoes meke. Mong'ise ni atero ni baba. Kano kelo to lwoko gi maler to ng'ise ni buda rwak magi. Kato bange, no uwok mo die market, anakia kama no nyeo gie. Ma o nyeo ne open shoes. Ni sasa mineno kati yengyo kelo shida, iboga ruako uoche gi. Mano gimane akane e chunya, manangeo kodo chuny Lilian kabisa, ni she had a free heart, she could give, she was loving, and she was everything to our family. She was a very good daughter-in-law. Ma, I guess Nika Achung on behalf of the family, I'm speaking of what has been there. Okni ipako gangama, osebedo maonge, lakini, wawacha wacha machiefno, ni Lilia, ne enums chana tosha, e family wa maka odupa. Kendo no ja hera. Kendo no osiko nyera nyera. Tek sana mondo nine ka Lilian okecho. To kata ko kecho, to ko uoto matin mochopo kacha, to seweyo wechego. Ibo nwange ka kendo koro gomba ka o nyera nyera. Koro, adier, duto, waweyo ni Nyasaye. Waduoko ni Nyasaye ero kamano kuom ngima maneno miyo wa kode, kuom yienwa mondo wabed kode, oweyo nwa nyithindo, kendo I encourage Kennedy so much. Kuom duto Nyasaye ema duong. Keno nyo penja nto madhe, achako kanye. Keno wawinjirego sana, sana, sana. Keno wanyalo gombaka sana. Keno kata kigone sinton, madhe, abiro.
To kata sani ko odwoka ga kamano to aparo kaka neno onyiso ga baba gini. E baba, adiro. To kata sani an kagoyo ne sim kad malo kocha. To immediately he will respond and he will tell me I'm coming. To kako wachono, obiro. Koi doken kama bor, tongi sani made. Adi kama kama, lakini kaduogo, tadiro. To kako wachono, he will come. So Keno is my great friend. Nyapoko nyisa ni mande. Achako kanye. Tanise ni wawe ni nyasai. Tek to otek. Kisekale ekingeyo ni otek. Otek to ongega matek maloyo nyasai. Nikeche kata sani kachunkai. It is by the grace of God that my bishop responded very fast. He has been calling me every now and then, telling me, please come to church. And I've been telling him that I'll just come. I'm just together with you. I'm going nowhere. Kataka around at the all round. Finally, nitaishia tu kwa Yesu. But, oknegi ngiyo mano, hawakuangalia ya kwamba, sijakuwa nikienda, wanaelewa kabisa. But, in everything, we give glory to God. Nyadadi moro bete iekaya. I just want to quote, in fact, gino noma kochunya, kane wako onyare. No wacho wechete, tomak mna no wachachiel nyadadi manene awok kodo, cheng mane wane dalen. Ne iwacho, ni kataka ayiko nyaraka uo no. To Yesu to podija chang. Podo chango, kodo bro endelea chango. I want to speak it in English. She said that even though I'm burying my daughter today, but Jesus is a healer. And he will still continue healing people. And he will remain a healer. That thing has stuck in my heart every now and then. Makata, I used to share it with Dad and telling him that kuom wach manena akodo kacha, ne eni Jesus is a healer. Koro abe pon adwa mana wacho wach no ka uono, ni kato bedo. Nuwa se iko mange, but nyasaye topodi chango. Eni ja chang, masase amin gishida. Ring ire, podo chango, podo timo hono. Koro okadwa di mangen sana, nikeche ankata kodu yuole ji meku, nyiga mantie loka, Helen and Ross. In fact, Helen was just here last week. Neno fly on Monday. Tokachoko Wednesday to watch ni yudowa. Koro for sure, for that long distance, they could not make it back to Kenya. Koro no orona, uology margi. Mo wacho, Lilian to nyocha en uorgi magigeno. Manyaka, giwachie gimoro, katobedo ni ok gin kodwa physically. But they are following everything, every program we've been together with them, every planning, and even right now, we are together with them. Korone gimia, yuolo jimondo asom on behalf of them, as a matter of their home.
yanu yena mondo asom Eulogy mar Helen and Ross kaka ne giwacho. Adisome exactly kaka nondike. Ondike gi dholuo. Ageno ni oyudo the correct words mek gi dholuo ma oketo na. Okete. Okay, ochako. We greet you all in the name of Jesus Christ, our Lord. Erokamano uru kuom biro ywak kodwa. Thank you for coming to mourn with us. We are with you via the video and we appreciate your presence. Mokwongo wagoyo ni Nyasaye erokamano kuom miyo wa Lilian kaka nyaminwa. Lilian ne obet wabet go maber kendo ne okonyowa gi tije te. Ne en nyako marateko. Noko luoro tich. Mar ariyo, Lilian ne en jakinda. Gikete nong'iyo gi kinda kabisa. Kochako gimoro, nonyagre nyaka otiek. Nochako puro, to matintin, to nonwang'o cham mang'eny kabisa. Nikech kinda manoketo e puro. Mar adek, Lilian kata ka ne en ratego to. Nohero owadwa Kennedy kabisa. Gi nyithinde gi joka odupa duto. Kata mane ka wabiro dala mane manotuo, nonyagre manyaka nomiyo wadek. Dek ni mboga ya kienyeji. Kata ka wawuok kogwen, norito wagi dek mokowa. Seche moko, ne en gi gwen kata oganda kata rabuon nyaluo. No herowa kabisa. Walalo osiepwa e dala kae. Walalo nyaminwa mawageno. Wakwayo ni Ruoth omi Kennedy gi nyithindo teko gi kwe. Kendo wakwayo ni Lilian onind gi kwe manyaka chieng'. Ero uru kamano. Nyasaye mondo ogwedhu. Mano Eulogy mowuok kuom Ross and Helen when they are in France. Koro kapok atieko. Adwa donjo kuom woda ma Kennedy. Nokwayo ni mondo awuo on his behalf. He told me he is very emotional. He cannot manage it. And I told him, let the Lord give us strength. Koro nang'ise ni abotemo. Koro an gima ng'eyo
Wodema Kennedy kod jaode. Nyocha gidak maber sawasawa. Kendo ka useneno jogo ma rhyme in everything. Makata mana mze odhi kung'eyo ni oweyo Kennedy en wedo maber. Kata mana mze ne pako gani a wang ni to woda oyudo ma magiwinjrego sawa sawa. Kendo giherrego sawa sawa. Kendo kata en owuon ohero wuodani. Mano gima I remember, Dad could tell me that ahere nikech ohero wuoda. Kendo rito wuoda. Kendo konyeli yedi ng'ato tugo gi wuodani. Kendo ahere nikech en very tough. Koro, adier, kawoyo on behalf of Keno. Lillian was a pillar to him. Lillian was everything. She was hardworking. In fact, samakono tuo biro goe, she was running her business. Kendo no rito nyithinde maber. Kendo no rito Keno maber. Kendo ne gidak ka giherre tije puodho. Ong'iyo koni gi koni. To gi discuss together. Makata mano wan kaka familia. Wang'eyo. Ageno ni gima awacho ni. Awacho gima dier makata owete gi Kennedy mobet kae. Nyalo yie ni awacho gima dier. Lillian nyocha ringo koni gi koni. Ka oloso nyaka puothe. Ka otimo biasharane. Ka orito ode. Nyocha en nyako morito ode. Koro, mago awuoyo on behalf of my son, Kennedy. Ni adier adier, olalo gimaber. Afadali lal kata pesa te, to kiki lal gimaber, machal gigima keno olalo. Kero na yuak niya sae ni lit ni enga gima lit ma okuri chop ni nga machielo. To, all in all, God is over all. Koro keno, nyasaye ni kodi. Nyasaye ong'eyo kila kitu. Adhiweyo gikanyo, nikechikata weda neno ka weda is not favorable, kika be too much, maachung kodogi agi ninyeke na mabondo, jobondo nika, koro anko kakorata setieko, okangeyo kaka program dwa edelea but jobondo nikae. To okapar kane mana uo kum jobondo. And jobondo arwako u kabisa kabisa unijowa. To kila wakati katoti mrapo ya ongeche mane usewewa muabedo kendwa. Koro adwa hand over microphone ni Mama Susan. I don't know if is it okay? Just for a short time. To kapoka wokae, angenu nyalo paron eh, to mama ni elo won remnan en gilit kende katamna jokor yok nyan chope edalani. To adir no tim rema pio pio. Makatakane wago chodala, to ne korobi oro brada na, modak muoroni, numondo bi, o represent gi. Koro entie eye kae, onyalo mana chung, to o weva weva, together with the sisters in Lomane and Kodo, magoe gin, okwan, okan kena, negi represent jodala. Koro we mondo, nikech koth biro iluonga ni Susan anyango oyango
nyalamo kaka mama uwe kuome ahere. Bamu ikachiel kawon pargyo nindo, nyalamo ne jomuomo geka chwoge gimo biro kodho kuoma kawono nonindo. Nonyisa hera ma en godo, kodwa, kendo kaka jokodupa, pile kwa biro ga ka orwako waji dala geka. Koro, okwamu madhi mangen, mae, God is good all the time. Erokamano. I, Judith Oluach Odupa. He is my daughter, you know. Yes, Opaki. Anere awasongo dongo. Kristo jawar mar ngimana. Lilian nyakano oherawa, kendo en jaherawa. Wandeye ne mugeno, ka ochako tuo ne ogochonwa. Kogocho diriyo to fulo kaka ochal. Lilian nyo wagenrego. Nogona ni nyaugenya moro ringe ndara kanyo. Kendo jaugenya maringe ndarano. Koro abiro ga kete omena nikech ojo ohala. Nyagene jaherana, koro ang'eyo ni wabiro tiyo. To nikech Nyasaye madwache timre, ubedo kama kena. Owachi engeche abich matindo, apar gochiko. Nika Nyasaye opadi, to lwedo mopadi gono emo changi go. Omyo bro changi baba. Yes opaki. Ruoth yes opaki. E korangi manando ruoth yakoto dongo Yesu Kristo en jawarna. Un parwa e matin kod gi baba Elkana. Koro wan kono. Wan tiyo maber gi jodala kendo wan ka wago gumoyo. To wagone Nyasaye erokamano nikech osetiyo tije. Ka ruoth otiyo, to wan wagomna erokamano nikech en ma nigi chenro e ngimawa. Kendo kowacho e ngeche 16, kare adek to wacho niya, gikuomo duto to wakete lwet ruoth Nyasaye ke. Ngima ni mi penya ni dichako na mono. Kete lwet ruoth Nyasaye. To bro dhi maber. Ruoth ni keto ne gik moko tato don kaka o control. Omiyo tich ok mari. Tich nigi wuon go manochake. Kata momi Lilian. Gikuomo duto ng'eyo. Obiro timo gi kaka chenro ne obedo. Yes, opaki. Asanteni sana. Sasa ningependa kuita mababa zetu kutoka Bondo, mmoja wao kwa kuwakilisha watu wa kutoka Bondo. Alafu tutakatimisha, tutamalizia hapo kwa sababu naona wakati imeenda. Usipopata nafasi ya kuongea usisikie vibaya, kwa sababu ukiangalia hali ya anga ya hewa imeanza kugeuka na tutaki mvua itupate kama hatujakamilisha. Kanisa. Kanisa maler. Jiduto te. Wedwa te mubro konwa. Eko nyara makawono wakone. Amos mudo kwe. Ukwe uru. An Jeremia oyango dupa. To awora ahinya. Okabi wacho weche mang'eny kuom nyarani. Nikech awinjo ka neno mare ber. To owach ni en nyar kano. An wach achiel madongo ma adwa mondo awachi. Chon gi lala nanenoga kotimore kaka koro otimoreni. To wasudo wuoyo mos. To kama wacho kethreno
Kamano ni kanisa atimo nuero kamano ahinya kanisa nikech utimo kodwa kinda wasiko wabiro ka kanisa ochung' kodwa Nyasaye mondo ogeti jei matimere dalawa ka oweyo mani nikech ok otieko ndalo mang'eny wawito bundala bundala mwawuoyo kuome no animaluwe mar adek an wuon Kennedy mar adek bangu koro ni Nyasaye manyalo gik moko duto mondo ochung' kodi gik matimire e dalawa in iwuon iwuon ibende ing'eyo en gima lit ahinya kosiepne oweyi makona ni en dwaro mar Nyasaye kosiepne oweyi idong' kendi en dwaro mar Nyasaye koro en Nyasaye aw chunyi mi Nyasaye mondo Nyasaye obi okonyi mane ka Nyasaye konyo ji iwene weche duto te to bende waduto wan joge wabiro dhi mana kuma Lilian odhiye makuna ni wawuoro ahinya nikech jalos machaye ema wakow to wan wadong' maskinde wawuoro sana uro sana kendo ka nyawinjo mano nyabedo gi kuyo maduong' ka wacho ni Nyasaye in minyalo gik moko duto ilos kaka idwa ero uru kamano ani gimaaoon uduva ma kenedini en nyathino maher ahinya koro Nyasaye omak bago. Asante sana. Kama kuna mwakilishi wa kutoka kwa serikali, labda tunaweza kupea dakika mbili kama kunaye. Kama hakuna, ningependa tupee nafasi kwa kanisa. Nafikiri tutapea nafasi kwa kanisa, kwa hivyo kanisa, familia ya aliyeaga pamoja na wananchi walio hapa, kwanza nataka nitoe pole zangu kwa niaba ya Fortuna Location. Nasema pole kwa sababu tumepoteza Chirono. Nilikuja mimi mwenyewe na assistant kwa Kandege, tukakuja tukatembelea Chirono, alikuwa ametoka hospitali na alikuwa anaonekana kama amepona, na juzi tu tukastuka ametuacha. Yeye amekuwa rafiki wa ofisi, amekuwa akitutembelea, na tunasema pole bwana Ken, pole sana. Pole sana kwa wananchi. Sitachukua muda kwa sababu ya hali ya anga. Sheria ya COVID lazima tuzingatie na tuifuate. So pole.
kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Tunamshukuru Mungu sana mchana wa leo. Kwa jina yangu naitwa Obasia Alex. Ni mchungaji katika ile kanisa la Toba na Mtakatifu. Na tumekuja hapa ili kusimama na hii jamii ya mzee Udupa. Tungali tunamkumbuka mzee, jinsi ambavyo tulitembea naye. Tuko na mama Ruth pamoja na familia hii. Tunachukua nafasi kusema pole kwa ajili ya kumpoteza tena mmoja katika hii familia. Mungu aweze kuwatia nguvu na kuwafariji na kuwasaidia. Nasi pia kama kanisa tutachukua muda, sababu leo tunaona manyunyu yamekaribia. Kwa hivyo kwa niaba ya makanisa na kanisa ambalo mama amekuwa kishiriki, nimeambiwa kuna yule anaitwa Mrs. Codien anaweza kusimama tu ili awe. Amen. Bwana akubariki sana. Then wachungaji ambao tuko nao, mnaweza kusimama mahali mlipo. Overseers. Overseers and pastors. Asanteni sana kwa kufika. Just well. Bwana wabariki sana. So ningependa tutuchukue labda dakika mbili tuweze kumwabudu Bwana kwa just kipande kifupi cha ibada, alafu tumlete askofu aweze kutuhudumia, na tukimaliza tunaenda kwa ibada ya kuzika katika jina la Yesu. Tunaweza simama wote ili tuweze kumwabudu Mungu kwa wimbo mmoja tu, na kisha baadaye tutamleta askofu aweze kutuhudumia. Thank you.
mikono yetu zote mwabudu Jehova. Maana yeye ndiye Mungu wetu, anaweza kukubariki, anaweza kukutia nguvu hata wakati kama huu. Wacha tumpende tu Mungu. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa inafasi kwa unyenyekevu kabisa, nataka kumleta our blessed senior bishop. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inulia tu mikono mahali popote ulipo. So, kwanza kabisa nataka niseme pole kwa familia. Pole sana Kennedy kwa sababu ya kupoteza mke wako. Habari ilipofika kwetu Asami nilipoambiwa, sikuamini na nikamwambia mwenye alikuwa ananiambia, unasema nini? Ni nani? Lakini hata hivyo najua Bwana atakusaidia, atakutia nguvu na atasimama pamoja na wewe. So kwa sababu ya muda, nataka tu nisome andiko mahali hapa, kisha ninene kidogo kuhusu neno la Mungu. Najua Bwana anaendelea kutusaidia. Majina yangu ni Askofu David, askofu katika kanisa la Toba na Utakatifu, na tunambariki Bwana. So nataka nisome kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 3. Biblia inasema, mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya inchi, na mti ukianguka kuelekea kuzini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo ulala. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tuko hapa sisi wote, na wote tumekuja kuomboleza. Chero na melala, na asikii yale ambaye tunaongea habari zake. Lakini nataka ninene na wewe mchana wa leo kuhusu neno hili ambayo nimesoma mahali hapa. Biblia imesema mvua ambayo saa hizi tunaharakisha, ama mawingu ambayo saa hizi tunaharakisha kwamba inaweza kunyesha, ikiwa yamejaa maji yatanyesha. Na anaendelea mhubiri anaendelea kusema hivi, na mti ukianguka kusini au kaskazini, hapo ndio mahali mtu unalala.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia iongei kuhusu mambo mengine, bali anaongea kuhusu maisha mwanadamu. Na ndio sababu nasikia Biblia inasema mawingu yakiwa yamejaa maji ni lazima yatanyesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tumekuja kuomboleza na neno hili linaweza kutusaidia. Tumekuja kulia, lakini neno hili linaweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Ninajua mvua inanyesha, lakini sharti ni hubiri. Sharti niongee habari hii ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Biblia ambayo nimesoma inaongea pia kuhusu kifo. Haleluya. So Biblia inasema ikiwa mvua mawingu yamejaa maji yatanyesha. Na mti ukianguka kuelekea kusini ama kaskazini, hapo ndio unalala. Sisi wote hapa tunaishi. Sisi wote hapa tuna maisha tunayoishi. Lilian alikuwa anaishi. Leo yuko amelala katika ile jeneza. Aongee asinunuzi. Ana habari ya mambo yote ambayo tunaongea. Alikuwa mzuri, alikuwa mbaya. Alifanya kazi kwa shamba, kufanya kazi. Asikii yale ambayo tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasungumuza kuhusu maisha yako. Biblia inasungumuza kuhusu maisha wewe unaiangalia. Bwana asifiwe. Kifo kiko. Na watu wanakufa. Saizi maafa yamekuwa mengi. Watu wanakufa. Watu wanaaga, wanaondoka. Siku hizi ukienda kwenye cyber unakuta atufanyi squeeze ile ramia kuchangia watoto shule shuleni. Lakini unakuta tunachapisha makaratasi ya ramia za mazishi. Wacha niwaambie wapendwa wote ambao mnanisikiliza. Sisi wote tunaishi. Lakini kuna siku ambayo tunatalala vile lile amelala hapo. Lakini naomba kukuuliza, Biblia imesema kwamba mtu ukianguka utalala mahali umelala, uwezi kugeuza. Huu mtu ambaye tunaangalia hapa, ikikatwa mahali imeanguka ndio imelala, haitaweza kuamuka. Hautaweza kujipindua kama miti yenyewe. Lakini Biblia inaongea kuhusu maisha ya mwanadamu. Biblia inaongea kuhusu maisha ya mwanadamu mwenyewe. Kwamba sisi wote ambao tunaishi hapa, tuna maisha ambayo tunaishi. Kuna maisha ambayo tuko naye. Siku baada ya siku tunaishi katika maisha. Lakini naomba kukuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lili analala, mbona amelala? Lakini hatuwezi kujua wakati alikuwa analala, alikuwa ameishi namna gani na Mungu. Maisha yake aliishi namna gani? Aliishi vipi na Mungu? Biblia inasema wapendwa, mtu ukianguka, mahali imeanguka hapo ndio inalala. Bwana asifiwe. Mtu akikufa akiwa ndani ya dhambi. Kwa sababu ile kile nataka niongelee. Biblia imesema mtu ukianguka utalala mahali umelala na uwezi kuamsha. Watu wote ambao tunaishi hapa leo, ninajua tumekuja kuhusu kulia kuhusu Lilian. Lakini naomba kukuuliza, watu saizi wanaenda, watu wanakufa. Si ugonjwa wa kansa, si ugonjwa wa nini, si ugonjwa wa nini. Watu wanakufa usiku na mchana. Lakini naomba kukuuliza, maisha ambayo unaishi, umeishi namna gani? Mpendwa, ukikufa ukiwa ndani ya dhambi, utaangukia jehanamu na moto wa milele. Na ndio sababu sisi wote ambao tuko hapa, hebu jaribu angalia maisha yako. Hakuna vile unaweza kubadilisha maisha yako ukishakufa.
mtu. Bwana sifiwe. Haleluya. Sisi wote ambao tuko hapa hatujui ni nani atakufa kesho. Kuna mtu anajua? Kuna mtu anajua? Kuna mtu anajua siku yake ya kufa? Bwana sifiwe. Na hakuna mtu anataka kifo. Kuna mtu anapenda kifo? Hakuna mtu anapenda kifo. Watu ni rahisi wasimame hapa na wamwambie Kennedy Mungu atakusaidia. Lakini kifo ni chungu. Hakuna mtu ambaye ni rafiki wa kifo. Lakini Biblia inasema mtu ukianguka hapo ndio umelala. Tafadhali wewe ambaye umekuja kumlilia Lilian, naomba kuongea nawe jioni ya leo. Kwamba jaribu angalia maisha yako. Jaribu angalia mwenendo wako. Jaribu angalia vile unavyokaa. Kifo iko na utaenda. Na ukikufa ukiondoka kwa hii dunia, ulale vile vile umelala. Njiani mbili mpendwa. Siku ambayo tarumbeta itakapolia. Siku ambayo Kristo atarudi mara ya pili. Biblia inasema ataamsha waliolala katika makaburi na wengine waingie katika ufalme wa mbinguni na wengine waingie katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Badilisha maisha yako leo. Geuza mwenendo wako leo. Wacha kuishi kwa dhambi ya usherati na uongo. Mwisho wake ni jehanamu. Haleluya. Mwisho wake ni jehanamu. Naomba nisome kitabu cha Luka 16. Nisome, nimesema mtu anaishi kwa hii dunia na ajui kwamba kifo sio mwisho. Kifo sio mwisho. Kifo ni mlango. Utakufa na kuna mahali utatokea. Biblia inasema nini? Kitabu cha Luka 16. Anzia 19. Kuanzia 19, Biblia inasema, yes. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri, aliyevaa nguo za rangi ya zambarao na kitani safi. Yes. Na kula siku zote kwa anasa. Sikia, kuna watu wawili, nimetangulia kusema, kitabu cha Mhubiri inasema, mtu ukianguka ama ukikatwa, mahali umelala, hapo ndio atalala. Kuna maisha ya watu wawili hapa. Waliishi kwa dunia. Kuna mtu anaitwa tajiri. Kuna mtu anaitwa maskini. Waliishi na waliambiwa badilisha maisha vile unaniona leo. Waliishi maisha ya dunia hii. Biblia inasema tajiri aliishi maisha ya nasa. Na maskini mmoja, jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Nataka nisikie maisha ya baadaye. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Akachukuliwa. Maisha ya watu wawili kwa hii dunia. Kwanza yule maskini ndiye amekufa. Akachukuliwa paka kifuani mwa Abrahamu. Maisha aliyoishi. Maisha aliyoishi kwa hii dunia ndiye alifanya alipokufa. Akachukuliwa paka kifuani mwa Abrahamu. Abrahamu anawakilisha nini? Abrahamu anawakilisha ufalme wa Jehova. Ufalme wa Mungu. Abrahamu anawakilisha nini? Anawakilisha ufalme wa uhaki. Basi, okay. Number 22. Irudie 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Akazikwa. Yule tajiri akafa na akazikwa. Alitokea wapi? Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Yule tajiri alipokufa alijipata ako jehanamu. Yule tajiri alipokufa alijipata ako mahali anaungua na moto, mahali anachomeka. Hatukuambiwa huyu tajiri alivyo nini, lakini kuna tabia ya matajiri, kuna tabia inaishi kwa dunia. Hata sasa unaposikia tunahubiri hapa, hawa watu wananiambia nini? Kuna kiburi, majivuno ndani ya moyo wako. Hawa watu wananiambia nini? Lakini wacha nikwambie mpendwa, itabaki kumbukumbu kwamba katika mazishi ya lile tulikueleza, aliishi maisha ya Nasa. Hakujali maisha yake ya watu ya wadae, hakuona maisha yake ya wadae. Lakini alipokufa alijipata kwa jehanamu. Mambo yote ambayo alikuwa anafanya, kukula vizuri, kuishi vizuri, kuendesha gari, hakuona kule jehanamu. Na hata nikwambie mpendwa, jioni ya leo ambayo unanisikiliza, mahali mtu umeangukia, hapo ndio mahali umelala. Akalia akasema, ee baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aukurudishe ulimi wangu, kwa sababu inateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Asante. Sikia maisha ya watu wawili. Waliishi kwa dunia. Waliishi maisha kwa dunia. Mali mimi na wewe tuko leo. Leo hii unapoishi kwa dunia, je, unajua kwamba kuna hatima yako? Tajiri alipoishi kwa dunia, Biblia inasema aliishi katika maisha ya Nasa. Hakumpenda Mungu, hakumjali Mungu, hakupenda kitu kinaitwa wokovu. Lakini alipokufa na kaondoka kwa hii dunia, alijipata kwa jehanamu. Alipokufa kutoka kwa hii dunia, hii mama alimaliza na jeneza lipo, kifo, alijipata kwa jehanamu. Wacha nikuambie mpendwa, hebu jaribu angalia vile dunia yako. Jaribu angalia vile dunia iko saizi. Watu wanakufa, wanakwenda. Naambia watu, hii ni majira nyakati za mwisho. Badilisha maisha. Tubu dhambi zako. Wachane na uovu. Bado nasema hapana, bado mimi niko na siku. Bado mimi niko na muda wangu. Wacha nikuambie. Wacha nikuulize. Ukiondoka kwa hii dunia, ukiondoka leo kifo, umelala kwa ile jeneza, utaamkia wapi? Utaenda mahali pazuri? Imebidi tubadilike wapendwa. Kama kuna mahali injili sasa inalenga mwanadamu ni sasa. Badilisha mwenendo wako. Wachane na dhambi. Watu wanasema ati mimi nikikufa wataniombea wanitoe jehanamu, wanipeleke mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. Soma Biblia vizuri. Soma Biblia vizuri. Kama watu wangekuwa wanatolewa jehanamu na wanaletwa kwa ufalme wa mbinguni, tajiri angetolewa. Tajiri angetoka huko naenda ufalme wa mbinguni. Badilisha maisha yako mpendwa. Hii ni wakati na majira ya nyakati ya mwisho. Maafa yako, watu wanakufa. Na ndio sababu saa hizi tunatangaza kuja kwa Yesu. Saa hizi tunatangaza kuja kwa Mesaya. Ishara zote ambayo Biblia imeongelea, ambayo Yesu aliongelea kwa mlima Mzeituni, imetimia. Magonjwa sio kwa natiba yako. Inaua watu. Kansa inaua watu. Diabetes inaua watu. Watu wanakufa kila upande. Korona inaua watu. Leo hata mazishi inachungwa na polisi.
ama si kweli? Mazishi inachungwa? Na watu wanalia. Tuharakishe, tuzike haraka. Hata nimewaona hapo, wanachunga tumalize. Hii ni majira gani? Si upate kujiuliza. Siku hizi tuko na suti moja dunia mzima. Inaitwa mask. Ama sio uniform? Si ni uniform? Haleluya! Hata mtoto wako unajichunga ujue kama unayo virusi ya corona. Ni majira gani ambayo tunaishi? Mbona kama wanadamu tusiangalie kwamba majira imeisha? Mesiaya anakuja ukweli. Nakumbuka mwaka 2015 wakati manabii wa Mungu aliona ugonjwa corona ukitoka Asia, na akasema unaona ugonjwa kubwa inakuja na inatoka Asia, na akasema hiyo ugonjwa itakapokuja mjue inaandamana na ishara ya kuja kwa Mesaya. Leo hii wachungaji wanaipiga teke corona ishindwe. Haitashindwa. Hii ni hukumu ya Jehova. Mpende msipende, lazima tujue kwamba maandiko imetimia. Magonjwa sio kwa natiba, yameingia na yako. Hiyo ni ukweli. Sasa madaktari, sasa nilienda Moroni siku nyingine. Nikakuta mtu wa corona alikuwa amekufa usiku yake. Tukaenda kuingia kwa hospitali. Wenye wanapima kwa gate. Wanasema pima ni ngapi? Weka tu mkono hapo. Eh, amekaa huko. Nani daktari? Pima tu niambie ni ngapi? Tuko wapi? Tuko wakati gani? Na ndio sababu inasema mtu akilala akiwa ndani ya dhambi ataamuka akila jehanamu. Hiyo ni ukweli wa maneno. Badilisha maisha mpenzi. Usikuje hapa kulia. Ulia kuhusu Jerono. Na jehanamu ulie. Wakati maombolezi yatakuwa jehanamu, hautaona watu ambao watakwambia pole sana kero. Hiyo siku hiyo utaona. Hao watu, kila mtu atakuwa anashika upande yake. Tubadilishe mwenendo. Tuachane na dhambi. Tuachane na uovu. Tuachane na usherati. Watu wanakufa. People are dying. Na ukikufa utaelekea wapi? Hivyo maswali naomba kukuuliza jioni ya leo mahali hapa. Ukikufa utaenda wapi? Hatima yako itakuwa namna gani? Utaamkia wapi? Na kitu moja ambaye nataka niambie watu, jehanamu haijui tajiri, hajui mfalme, hajui kiongozi. Yeye anakaribisha watu wote huko na hajawahi tosheka tangu. Kama tajiri angekuwa ananunua hiyo ufalme wa mbinguni, angenunua na pesa yake. Angenunua. Bwana sifiwe. Haleluya. Angenunua. Lakini ufalme wa mbinguni haijui tajiri. Sisi wote tumealikwa tuingie katika ufalme wa mbinguni. Lakini jehanamu pia ichagui. Inakaribisha kila mtu. Wewe nataka nikuulize jioni ya leo. Badilisha mwenendo wako. Badilisha tabia yako. Ukijaribu angalia watu, hata sisi ambao tumekaa hapa. Hii ndio ukweli wa maneno. Sisi ambao tumekaa hapa. Utasikia mtu anakuambia, mimi niko na pressure. Niko na diabetes. Sisi ambao tumekaa hapa. Si kweli? Bwana sifiwe. Haleluya. Unatembea na tembe kwa mfuko. Unamezaka pressure iende chini. Tunabeba magonjwa ndani miili zetu. Ni majira gani ambayo tuko? Leo watu wako na wale ambao wanaitwa family doctors. We need to consult family doctors. Hallelujah!
tajiri alikata kufuata Yesu. Haikujalisha jiana moja alimngoja. Wapendwa, ni wakati wa kupokea Yesu. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda Nairobi. Nilikuwa late last year. Hiyo mteremko ya Sachanwa. Nikakuta 12 family members wameperish in accident. Na walikuwa naenda mazishi. What does it tell you? If we could say, people are dying left and right. Ni vyema kuchagua Yesu. Na kwa sababu wakati ule Lazaro, Yuda aliyedharauliwa, kuna kitu moja nampenda na Yesu. Hata ukiwa masikini, yule wakudharauliwa, wakutupiwa chakula, Yesu anakupokea katika ufalme wake. Yesu anakupenda. Badilisheni mwenendo wa pepo. Korona iko hapa inaua watu. Na itawahi toka. Hatujui wakati ambayo itatoka. Hakuna mtu anajua. Uchumi umeporomoka, watu wanafutwa kazi. Tuko upande gani? Ni posa jioni ya leo ijumaini wako. Ukikufa ukiwa ndani ya dhambi, jehanamu ndio unaelekea. Lakini kwa nini uende jehanamu? Kwa nini uende katika mateso ya milele? Si umchague Yesu katika maisha yako? Si umchague Yesu wakati bado unaishi? Si umchague Yesu wakati bado kuna uhai? Ili hata ukiondoka katika maisha hii ulimwengu ya mateso na masumbuko, upate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, majira imebadilika. Mesaya anakuja. Shari tutibadilishe mwenendo. Lilian alikufa siku ya Jumatano. Jumatano. Leo tunazika. Leo tunazika. Pengine alifikiria bado acha niishi. Lakini leo hayuko. Jumatano leo tunazika. Alikufa siku tatu zilizopita. Maisha yamekuwa bure. Tuweze kulenga ufalme wa mbinguni. Tuweze kulenga kukuja kwa Mesaya. Hiyo ufalme ambayo ninaongelea, Biblia inasema hakuna kifo. Hiyo ufalme ninaongelea ni ufalme wa amani. Hiyo ufalme ninaongelea ni ufalme hakuna mateseko. Ufalme ambayo ninaongelea hakuna masumbuko. Ni ufalme wa milele na milele. Na Mungu atakuwa pamoja nasi katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ukikufa ukiwa ndani ya dhambi, utaamkia ukiwa jehanamu. Acha nikwambie. Na jehanamu, nimekuambia ijui tajiri, ijui maskini. Badilisha mwenendo wako leo. Badilisha tabia yako leo. Na ukalenga ufalme wa mbinguni. Mesaya anakuja. Tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu. Inua mikono zako juu. Naomba tunifanye jambo moja ambalo linaweza kukusaidia. Hata ukiondoka kwa ulimwengu huu, uende katika ufalme wa furaha na milele na milele. Ambao kumchagua leo Yesu katika maisha yako. Hautawahi juta siku moja. Hautawahi lia siku moja. Wacha nikwambie mpendwa, tajiri alitamani akiwa jehanamu arudi katika maisha ambayo alikuwa anaishi. Lakini hakuwahi rudi. Wacha niwaambie, Yesu ndiyo njia ya ufalme wa mbinguni. Yesu ndiyo tumaini katika maisha. Yesu ndiyo mkate wa uzima. Yesu ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Hakuna mwingine bali ni Yesu peke yake. Hiyo mikono zako juu. Naomba tukusaidie mpendwa. Wachana na kiburi. Umesikia habari za tajiri? Umesikia habari za tajiri? Alijifanya
akajiona mimi niko na gari, niko na pesa, lakini alijipata mahali pabaya, alijipata mahali ya juu, alijipata katika maisha si ya kawaida, sio maisha aliyoishi. Nataka nikusaidie jioni ya leo, naomba upokee Yesu. Hata kama uko na degree, uko na masomo aina gani, pokea Yesu. Masomo na degree haiwezi kupeleka kwa ufalme wa mbinguni, ni Yesu peke yake. Na ndio sababu nataka niwaongoze mpokee Yesu ili muweze kusaidika katika maisha yenu. Kama uko na kofia, ondoa. Mungu ni mkubwa kuliko wanadamu wote, Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Yeye ametusanya mahali hapa. Kama angekuamsha leo ungekuwa maiti, ungekuwa kama Lilia. Inua mikono zako juu, rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu na uovu wangu. Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako nikiungama dhambi zangu na maovu yangu. Bwana Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha mwanakondoo. Utakaporudi Yesu kuchukua kanisa, unikumbuke. Bwana Yesu, nisaidie kuanzia siku ya leo nijitenge na dhambi na uovu, na niishi maisha matakatifu ya kukupendeza. Kwa jina kula Yesu, jioni ya leo nimetubu na kuokoka. Amen. Bwana wabariki sana, na Bwana wasaidie. Naomba tu niombee familia na watoto wa Ken ambao wamebaki, alafu kisha tutaenda kuzika mwili. Tusimame. Wacha tuombe. Wamepita wote. Acha tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninakubariki mtakatifu wa Israeli kwa ajili ya jioni ya leo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kando na wewe. Baba wa rehema, unajua yale ambayo yamefanyika katika familia hii. Kuondoka kwa Lilia, Jehova, unaifahamu na unaielewa. Na unafahamu Jehova kwamba wamewacha watoto wadogo pamoja na mume wake Jehova, na familia nzima na jamii nzima. Baba, katika jina takatifu la Yesu, nataka nilete watoto wa Kennedy mikononi mwako. Katika udogo wao Jehova, vile wamewacha na mama yao, Baba wa mbinguni, naomba upate kuwasaidia, uwaneemeshe Baba wa rehema, uwasaidie wakue kwa kimo na hekima kuanzia siku ya leo, mtakatifu wa Israeli. Uwakinge na magonjwa, uwakinge na maradhi Jehova. Natangaza baraka zako na ulinzi juu ya maisha yao Jehova, na kutangaza damu ya Yesu juu ya maisha yao, kwamba unaenda kuwasaidia na kuwafunika wote kwa damu takatifu ya Yesu. Nimeleta jamii nzima mikononi mwako, naomba Bwana ukawafariji, ukawapatia amani. Baba wa rehema, si mbali tangu mzee wa boma hili alipoondoka, mzee Kana. Baba wa rehema, siku ya leo tumefika mahali hapa tena katika uzuri mwingine Jehova. Baba wa rehema, simama na hii familia, simama na Kennedy na madugu zake na mama yao Ruth na watoto wao Jehova, katika jina takatifu la Yesu. Natangaza ulinzi wako juu ya maisha yao, kwamba Jehova tuwahifadhi na kusimama pamoja na wao,
siku zote za maisha yao Jehova. Uwakinge na maafa, usimame pamoja na wao, uwapatie amani Jehova ipitayo amali zote. Na Baba Rehema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye kila wakati unasimama na watu wako. Asante Mtakatifu wa Israeli, simama na hii jamii, simama na wao Jehova, na uwasaidie na uwakinge. Na ni katika jina, kuna jina takatifu la Yesu, naombea pia umati huu ambao umekuja kulia pamoja na familia hii. Baba Rehema, kuna wale wageni ambao wametoka mbali, wamesafiri kwa magari. Baba Rehema, kuna hatari katika mabarabara. Baba Rehema, na wafunika wote kwa damu takatifu ya Yesu, kwamba wanaporudi kurudi nyumbani, na watangazia usalama wako Jehova, utawalinda barabarani. Na walamba majirani waliokuja kulia na kuomboleza na jamii hii, naomba wabariki Baba Rehema, na usimame pamoja na wao. Nimekushukuru kwa sababu ya kila mmoja wao aliyekuja Baba Rehema, madada zao, ndugu zao, wote wakumbuke, na wakumbuke Baba Rehema katika siku zao, na hata aliyeomba wanapitia Jehova. Nimekushukuru, nimesema ni asante, na kwa jina, kuna jina takatifu la Yesu, nimeomba na hata kuamini. Amen. Gari.
bila kutangaza tena.
atarudi kuwachukua. Yesu ameenda kuangalia makao wapendwa. So ni kwa ajili ya familia na sifara na sifara. Yesu bado ni mfariji na mtumishi. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumefika mwisho wa ibada hii ya maisha. Sasa tunamlaza na Baba wa rehema, kwa si rahisi hata kwa ajili ya familia. Baba wa rehema, tunaombea kuwatia nguvu kwa familia na pia kuwasaidia watoto wake Jehova katika jina la Yesu. Na wabarikishe wote mikono zao. Baba wa rehema, Ima Jamila.
wakarudi, na Mungu awasimamie kwa hiyo kazi yao pia. Haya, tunashukuru tena wale wametusaidia kwa vilivyo, maombi, kifedha, na kila njia. Tunasema Mungu pia bado awaandishie, awabariki. Haya, tunashukuru sana familia yetu ya Bondo. Hawa wamekuwa na sisi wakati wote, tumekuwa pamoja. Ukituona sisi hapa na ukiwaona, hao ndio sisi. Bila hao sisi hatungekuwa hapa. Tumewashukuru kwa kila mara wanakuja, wanatusimama na sisi. Hao ni wazazi wangu, ni watu wakubwa wangu, lakini wametubariki, wametusupport tangu baba aende, hawajatuacha, wako na sisi hapa. Nawaambia asanteni sana. Haya, na mwisho nataka kushukuru pia madada zetu ambaye hawako hapa na sisi, wako ng'ambo, wamesaidia pakubwa pia sana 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 sana. Tunawarudishia shukrani hata wakiwa ng'ambo. Na pia mandugu zangu wote, watoto wetu wote ambao wameshirikisha, wameshirikiana na sisi kwa njia ndogo kubwa. Hiyo yote si kidogo, yote ndiyo imefanikisha hii kafika hapa. So kwa hao nyinyi wote, mimi nasema asanteni sana sana, na Mungu awabariki pakubwa. Nimalizia hapa. Sasa mafundi wanaweza endelea na shughuli ya kumalizia mahali imebaki. Sawa. Asanteni sana. Bwana wabariki hata mnaporudi, tunashukuru. Imekuwa siku nzuri, Bwana ametupatia hewa nzuri, mvua haijanyesha. So tunashukuru kabisa kabisa, Bwana wabariki. Amen. Asante sana. And considering we walk all the way with the president.